natoka Kizota? Hapana. Ni wazizi baadhi baadhi ndio tunakuja. Kwa hiyo kila mmoja na shida yake. Ndio. Sasa mimi ngoja niwaulize ndugu zangu, wengine watani zangu wa Ngogo. Nimekuja kwa ajili ya shughuli ya Makereza. Hizi shida zote najua kila mmoja na shida yake. Lakini nina madiwani. Nina madisi. Madiwani ndio wanaofanya mheshimiwa. Sikizeni basi, sikizeni. Nina diwani. Nina mwenyekiti wa kijiji. Nina mbunge. Hapa hamna mbunge. Mna DC, mna mkuu wa mkoa, paka mna waziri wa ardhi na anakaa hapa hapa. Wote hawa mmeshindwa ninyi kuwauliza hata mmoja. Mimi nimekuja kwenye shughuli nyingine, mnataka nianze kila mmoja. Huyu mume wake alifukuzwa kazi. Nianze kujadili swala la kufukuzwa kazi na masharti yake kwamba hakuingiza simu nne kwenye kwa wafungwa. Wewe diwani wako ameuza maeneo yako. Ni yote haya kweli? Hata ungekuwa wewe mama yangu, nasema tu ukweli. Ni sawa umenichagua. Lakini hata ungekuwa wewe, shida za hapa kila mmoja wenu hapa, nitaweza kweli kuzitatua mimi kwa saa hii dakika moja? Na niujue ukweli uko wapi? Na ndio maana ningewaomba ndugu zangu wapiga kura wangu, mna mbunge. Unless huyo mbunge awe hawajibiki kweli. Lakini kama mlimchagua kura, mkampa kazi hiyo ya ubunge, hii ndio kazi ya mbunge. Na kazi ya mbunge ataenda kwa RC, anaweza akaenda kwa waziri mkuvi, anaweza akaenda kwa mtu yoyote, na bado pia anaweza akauliza hata swali bungeni. Unajua tunapokuja kuomba kura, jukumu lake kubwa ni kuwatumikia watu na kuwasikiliza shida zenu. Ndio maana mimi nimesimama hapa kuja kuwasikiliza. Lakini ningewaomba ndugu zangu, siwezi nikazimaliza shida zote hapa na ninyi mnitendee haki. Ninafahamu mna eneo, ninafahamu mna eneo, nasikia mnadhulumiwa dhulumiwa huko, na saa nyingine mnaenda na watu wengine wanaenda na mapanga kutaka kuwakata watu. Ndio hilo eneo. Basi viongozi wapo, ninajua hapa nina waziri, akamweleze waziri wa ardhi aje asikilize shida zenu. Asante. Lakini nilifikiri mbunge wenu ili angekuwa amenifikisha. Mmenielewa? Na kama hayo kweli anayauza diwani au wanauza jiji, sasa kingine haya yangeweza yakajadiliwa katika ground nzuri hiyo. Lakini nimewasikia, wewe mama wafungua mume wako aliyeibiwa na akafukuzwa, mambo ya majeshi yana sheria zake. Nisikilize basi mama. Mambo ya majeshi yana sheria zake. Muone mkuu wa magereza. Ukishindwa muone kamishna jenerali wa magereza, na umemwona yuko hapa, akaeleze shida zako. Lakini mimi nitajua ukweli uko wapi. Wakati nafahamu kweli kuna maskari magereza ambao sio waaminifu, wanawapelekea simu watuhumiwa na wafungwa. Na wala sio simu tu, wapo wengine wanawaingizia gongo, wapo wengine wanawaingizia bangi. Sasa ningejuaje mimi mume wako? Sikumfukuza mimi. Kwa hiyo nenda kwa mkuu wa magereza. Lakini magereza yetu tunatakiwa kujenga nidhamu. Sasa akifukuzwa, si ukatafuta shughuli nyingine mume wako? Kwani lazima aliambiwa atakaa tu kwenye magereza tu, na yeye amesingiziwa simu? Yuko nje na makaratasi. Mwache tu, mwache. Ana makaratasi yako wapi mama? Yapo nje, amemzuia huko hata kuingia. Ah, sasa wewe si umeingia mama. Kamishna jenerali yuko wapi? Kamanda wa hapa yuko wapi? Njoo bana. Umefanya kazi nzuri kufukuza wanaopeleka simu ndani. Lakini msikilize huyu mama. Au unaifahamu issue yake? Naifahamu. Hebu eleza bana, kusudi na yeye mama. Unaweza kukuta mume anadanganya nyumbani. Mheshimiwa Rais, simama hapo pazuri kamanda. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais. Kesi ya yule askari na naifahamu. Na wakati anafukuzwa kazi ni kwa gerezani. Ni kweli aliingiza simu na zilikuwa na line, ziko live, zilikuwa zinatumika. Aje one. Mama, naona umesikia.
Kwa hiyo nenda ukapate ushahidi vizuri kwa huyu. Jamani ndugu zangu, asanteni sana. Mwenye mgogoro wa ardhi, mwenye mgogoro wa ardhi nitamtuma waziri. Haya.